Jupiter ni moja kati ya sayari zilizopo katika solar system yetu, katika mfumo wetu wa jua. Kama inavyojulikana kwamba kila sayari moja inakuwa na mwezi mmoja, Jupiter ina mwezi ambao unaitwa Lol. Picha hii inaonyesha mwezi wa Jupiter ambao unaitwa Lol. Sehemu nyekundu inaonyesha volkano ikitoka, na sehemu manjano inaonyesha volkano imeshakauka. Kwa hivyo mwezi huu uko very active. Jambo la kustajabisha, mwezi huu unatoa volkano wakati wote, jambo ambalo linawapa wanasayansi kuichunguza mwezi huu. Hivyo basi, mwezi huu ni kati ya mwezi ambayo inapotia sana wanasayansi kufanya utafiti, kwani wanasemekana miaka mbele utasupport life.